Len olengurani le Sidai TV erabaye satomon entiba embologe dorara Jumatano onda rekini isiete la bali udote la redon kalifunere otikita mobo na bulono monto morogi kadi Vivian Kanui ibonga ke orbonge yoba le la kipi ya North Matthew olole porkel to domono jegini ajo egeti tesedi wala rabalo wenka ruisho na gira ishegeno temurua on Moran County la kipi ya ibonga ke na le porkel duo chaosa yenka genya changamene na temurua engong te county e kajado ilimu ilomona ajo ke gira ya ikilikuwa nishore ilobonge cho domono jegini ajo egeti tesedi ila rabal unalunga na kumo midurati na murua on Moran Ore jenjotolo bisai na rashini mba ya seriani ito na manile Rift Valley George na tembea ni babinya jo elegra sekali anyo kwa idumia mbuto hipo wakina idimayu the ye FB idunganati na kaunge la kipia tendebo imalienye. Wale watu ambao wamepoteza maisha yao kufikia sasa kwa muda mwezi mmoja ni watu wanane. Kati ya hao watu wanane, watatu ni maafisa wa usalama na hao wengi waliuawa kabla operation ianze jana. Wale civilians ambao wamekuwa injured wako na majeraha, sana sana majeraha ya risasi ni wanne, na maafisa wa usalama ambao pia wameumia ni wawili. Jana in the afternoon tulianza security operation, mild agent security operation. Kwa sasa mifugo yale ambayo mbele ilikuwa imeingia katika la Kipia Nature Conservancy imeendelea kutoka tangu jana zikielekea upande wa Samburu County, Isiolo County na pia upande wa Baringo. Wale wananchi ambao wanakaa karibu na la Kipia Nature Conservancy they have been very vulnerable. So how wanateka advantage, wanawaibia mifugo na haras wa mama wakipita. So ile hatua tumechukua ni kwamba tumeweka usalama wa kutosha mahali wananchi wa wanakaa ili wasikuje kukua harassed na wa jamaa ambao wanatoka. Ekenare tenetum ile remoke loy mu account engare na roken kitanya na naipirta MP Kurto Lubot na basha account na rok ilo mole lo wei balunye Anthony Olepion obolo langini romba na ipirta MP Kun no le remoni si iligi ilo ben county na rok pe nyo katukul arumen kitanya na bemiro gine isha geno nkasara ni kumo kutu nkire more tiaru account na rok ilo nipona yena ilimu ajoke na rekino nesherena ilo ben county na rok au nindaki ono pe kujipe tumoki atudubore. Nerabahi ingurukio lomonle satomon ente ibati ya Sidai TV kaji Vivian Kanui.